Mombasa's zone in Mukurukwa urban area flooding has left residents terrified of the almost daily deluge. Our reporter Ruga Eval visited the area where she got a chance to discuss the troubles the residents are going through. During the visit, she met a heavily pregnant resident named Valentine Mweni, who is almost due and is terrified of what would happen to her and her new baby. The hearts of Mukurukwa Ruben stands a Mombasa Zone community known for its resilience amidst adversity. But today, the landscape is different, transformed by the relentless heavy rains that has led to flooding. As we knock on one of the doors, our eyes are welcomed by an expectant woman, overwhelmed by the rising waters, unsure of where she will deliver from. Or even seek refuge. Tuseme tu niko karibu. Sasa shida ni nianze sasa ikianza saa hii. Msia kwa yuko karibu. Sasa ndio nashindwa nitafanya. Valentine Mweni is almost due, yet here where she resides, she is between the horns of a dilemma. This water has been stagnant for the last 3 weeks. What weighs heavily on her mind is just the uncertainty of getting medical attention. Her husband, however, is hopeful that Mombasa Zone, Mukurukwa Ruben Industrial Area, Nairobi County, bears the brunt of floods, a stark contrast to its usual hustle and bustle. Kwa hii masaa, hata mimi naomba Mungu tu amfungafunge, siku iruke ndio, mambo yaende kuwa poa. The path we are treading on is a usual route used by the residents as James Mwangi welcomes us with a reality check. The situation is dire. This situation imekuja kuwa once like a month ago. Not a month, it is like 3 weeks ago. Ndio maji ikakuja ilinyesha usiku. Huko ilinyesha kidogo, but usubuhi tukiamka tulipata maji ishaingia kwa nyumba. It wasn't always this way, as James Mwangi recalls, pointing a finger of blame at the Nairobi County government for poor planning of the drainage systems. Mvua ya mwisho nilitatiza kama ilikuwa 2018. Kulinyesha mvua kama hii, lakini nilisha for only 3 days na ikaisha. Hata El Nino haikutuaffect hivi. 1997. El Nino haikufika ikiwa. Governor mwenyewe akatuambia mtaro itachimbwa for the last 2 days ya mtaro itakuwa imemalizika, but vile alitoka tu hivi ndio story iliisha. Amidst the floodwaters, residents have raised concerns, anguish, despair, and frustration emotions dominating their conversations with Governor Sakaja's leadership as they hint at the selfish interests of nearby industries exhibiting the crisis. Hii maji unaona hivi si ya mvua. Hii maji imetoka kwa mto, inaingia siweji iko kwa mto ambayo ina kifuniko, lakini juu ya tamaa ya watu wakamwaga mchanga wakafunika hiyo kamtaro. Sasa hiyo maji ikakuja ikaanza kusumbua watu hapa. According to them, aid remains elusive despite public assurances of support from the county government. Niling'ang'ana peke yangu, ukiangalia huku utaona vile hizo viti zimenikata, sababu unaifunga na kamba, unaitega, unavuta pande moja, unafunga pande moja, na kuna maji by that time. For now, Mombasa Zone residents, inclusive of Valentine Mweni, they are hopeful they will eventually get assistance they need. They're not just floods threatening to disease outbreaks, but also the loud silence of accountability from their leaders. Hata huku kukikosa kunyesha, hii maji inatukuta. Sababu hii maji kuna tunnels zinakuja, maji ziko open. When Gong River full, hiyo maji inakuja inaingia kwa hizo tunnels, na hizo tunnels ndio zinakuja kutoa hiyo maji, inaingia huku ndio inakuwa inatu affect. Ruga Eval, TV 47.